Naitwa Saidi Salum Mega, naishi Kinondoni Biafra, na jishughulisha na saluni ya kiume pamoja na biashara za gesigesi za kupikia hizi nini. Okay, hii ndio sehemu yangu ya kazi. Kama mwanzo nilivyowaambia, duka langu la gesi ndio hili hapa, hili na saluni ndio wapo hapo pembeni yake. So hii ndio sehemu ambayo najishughulisha kupata riziki kidogo. Niko hapa sasa hivi kama miaka 6 au 7 hivi kwenye hizi harakati unajua. Asa kwa kuwa nimepiga muda mrefu afu naona natumia nguvu kubwa, nachokipata chenyewe kifanani na nguvu ninayotumia unajua. Nikawaza namna nyingine yani ya kufight ili bali nifikie ndoto zangu. Namkumbuka blo mmoja hivi anaitwa Mlisho, akona kujaga saluni hapa kwa shave nini. Huyu jamaa alikuwa anaishi state. Nakumbuka alinihadisiaga jamaa aliondoka hapa 96 in long time. Alienda USA akapiga harakati zake na nini, akapata mke kule, akaoa, akameki familia, akana watoto watano nakumbuka aliniambia. Sasa kwa sababu alika muda mrefu ndio ikafika time na bila je kusalimia huko mwenyewe. So ule Mlisho anakuja pale saluni na mshevu na mshevu. Basi tukawa marafiki. Akala nipa stori nyingi za USA, nini maisha yalivyo, afu kwa kweli ni mtu mzima. Mimi niko napenda kukaa naye yule jamaa. Anadisia stori nyingi nyingi tu za USA, nini maisha ya nje yalivyo. Basi nikajikuta navutiwa tu na zile stori alizokuwa ananipa zile. Kuna siku nakumbuka nikamuomba, nikamwambia bro bwana mimi natamani siku moja nje nitafute maisha hivi mbele. Akanambia ah poa mdogo wangu, kwanza mimi nakukubali sana nini si nini. Akanambia fresh mimi ta fly kama utanisaidia. Akanambia poa, jamaa akaahidi kunisaidia. Akanambia nitafute passport, nakumbuka kipindi hicho na passport sina. Nikatafuta passport nikapata, nikamuonesha, akanambia da is safe dog. Asana hiyo siku nakumbuka akanambia sasa sikia mimi nenda zangu nenda Birmingham Uingereza. Nikitoka pale afu ndo ndangia zangu Washington DC, baadaye nitakutumia barua ya mwaliko. Kwa hiyo sasa kwa kuwa Mlisho niko shopotana naye, kwa hiyo kaanza sasa kutafuta njia nyingine ya kuitumia ili nifanyaje nifikie dream zangu. Kana tafuta video YouTube nini huko Google wapi online na pelusi kote kote. Nakumbuka kuna mwamba mmoja hivi alinitumiagia group la Telegram. Bwana hiyo group lina member kama 7000 hivi. Afa umemba kutoka nchi tofauti tofauti, sana sana ni West Africa hivi, Central Africa na East Africa huku. Stories zinazopigwa humo bro ni kusafiri tunakumbuka. Ah, niko najifunza vitu vingi nakumbuka kwenye hiyo group. Lakini bado nikasipati njia yani ya kufikia ndoto zangu. Saidi katika harakati zake za kuhangaika basi kutafuta channel, kutafuta network ya kuweza kupata chance labda ya kuja Ulaya, ndipo kakutana na dada yetu African Bella, ndipo kakutana na channel ya dada yetu ya African Bella, na yeye ni Mtanzania yuko hapa YouTube. Unaweza nitaweka link yake na jina lake hapo chini ili uweze ukasubscribe kwenye channel yake na ukaangalia vitu vingi anavyofanya. So Saidi wakati anatafuta akakutana na channel ya African Bella ambaye huyu dada yetu yuko Italy, na yeye kwenye channel yake huwa anaongelea mambo watu wote wale ambao wanataka mke au mume mzungu, anaongelea sifa mbalimbali za wazungu, wazungu wao wana tabia hizi, wazungu wao wana tabia hizi, vitu gani vya kufanya kwenye mtandao wale wanaotafuta wachumba au mume au mke kwenye mitandao wazungu, vitu gani vya kufanya, vitu gani usifanye, na mambo mengi sana kwenye channel yake anaongea kwa Kiingereza. So kama wewe utakuwa interested basi na mambo hayo, najua mko wengi sana, unaweza ukafollow channel yake African Bella. So tuendelee basi. Kwa hiyo Saidi naye akawa ameipata channel ya African Bella, alivyoiona katika kuangalia akatafuta contact yake, akampata African Bella kwenye channel, kwenye Instagram yake. Baada ya kumpata akamwambia shida yake kwamba dada, mimi ni Mtanzania, nimeangalia channel yako, nimejifunza vitu vingi, lakini niko very interested kama unaweza kunisaidia kupata channel yote ya kwenda ugaibuni kutafuta kazi. Basi na dada yetu African Bella alivyokuwa na moyo mzuri, alivyokuwa na roho nzuri, alivyokuwa na utu na ubinadamu, angeza tu kusema kwamba mimi siwezi au labda tafute mwanamke au mzungu au utafuta fanya hiki na hiki, lakini akamwambia moja kwa moja kwamba mimi sina channel moja kwa moja
ukiacha mambo haya ambayo anaongelea mambo ya mahusiano labda kutafuta mke kama nilivyosema na mume kwenye mtandao, ukiacha hiyo sina channel ya moja kwa moja, lakini nafahamu kuna mama anaitwa Mama Flanjo, naona na yeye ni agent, so nitakupa contact yake uongee naye, ataweza kukusaidia. Umeona, ongea naye popote utakapofikia, utaweza kunijulisha. Umeona, yani sina la kusema zaidi ya mimi binafsi kumshukuru African Bella kwa upendo wake huo. Unaona, ningekuwa mtu mwingine angesema abu shit bwana, mimi sifanye hayo mambo basi. Umeona, lakini alikuwa ni mtu mwenye ubinadamu sana sana sana. Na story nzima ya Saidi hii ilikuwaje kwa ndani zaidi, mimi hapa nimeelezea tu kifupi, lakini kwa ndani zaidi unaweza kwenda kwenye channel ya African Bella, pia utaisikia hiyo story kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Very interesting, very nice story guys. Anyway, so baada ya hapo alivyopata contact yangu kutoka kwa African Bella, Saidi akanitafuta mimi kwenye Instagram yangu, alafu akaniambia shida yake kwamba dada, mimi nataka niende nije ugaibuni na nini na nini. So tumsikilize Saidi mwenyewe akiendelea alivyoendelea kuwasiliana na mimi ikawaje. Sasa twende tukamsikie Saidi mwenyewe akiendelea. Mimi nilikuwa sina connection na yoyote, yani sio Ulaya, sio Canada wala America. So nilipopata Mama Flanjo nikaona yes, kama Mungu yani kaniblessing, unajua. Bas nikamwambia poa basi sister, acha mimi nijipange pange nikiwa sawa nini nitakushtua. Kanambia poa wewe, tukiwa tayari nitafute. Kamwambia poa sister. Basi siku zikaenda, mimi nikana napiga kazi na unga na nini nika, lakini wakati napiga kazi huku nilikuwa nafikiria hivi, sister, ni kweli huu mchongo alionipa sawa, mimi na dream za kwenda huku kweli, na hii ni nahisi kama ni wewe yangu ambayo nilikuwa naiomba kila siku na Mungu amenipa, lakini kweli sije kawa wajanja wa mjini tu, unajua zile kanaogopa. Na nakumbuka sikutaka kumshirikisha mtu yoyote kwa sababu nilikuwa nahisi kuwa ikitokea nimetoa hela kidogo, alafu issue yenyewe kumbe sio issue, baadaye ninge wakafunisha mwambia mtu angekuja akanicheka, unajua. Kwa hiyo choko nakifanya mimi nikasema bwana, issue mimi naanzia mwenyewe na malizia mwenyewe, au si bwana nione kama itakuwa kweli nitafurahi, na kama itakuwa sio kweli tajua tu kwa nilijaribu afu nikafeli, unajua. Basi siku moja nikamwambia sister, mimi niko tayari. Akasema poa, nakuunganisha na bro wangu anaishi huko, nitumie namba yake. Nikamwambia poa, nitumie. Akanitumia namba ya bro wangu anaitwa Pelis, ya bro wake Maflange. Umeona bwana. Sasa nikamtafuta, nakumbuka bro Pelis. Nikamwambia bro, vipi bwana sister? Kanambia nikutane na wewe, kuna issue moja mbili tatu. Kanambia poa basi tukutane. Lakini ile moyo wangu kwa kama una sita hivi nakumbuka. Ah, baadaye bwana mimi nikafanyaje? Nikazuga bwana, mimi nipata matatizo bwana bro, nitakutafuta afu nikapotea. Group na tumeondoka kama group. Mimi mdogo wangu ambaye nashughulikia na huyo ndugu yetu ambaye yuko Tanzania, ili tuwe tuna yani tunajua kila mtu anajua nini kinaendelea. Mimi na muunganisha anajua nini kinaendelea, yule aliyoko Tanzania anajua nini kinaendelea, na mdogo wangu ambaye yuko Poland pia anajua nini kinaendelea. Sasa tukao kwenye group, tukao tuna chat na Saidi. Ikafika siku ambayo yeye mwenyewe kwataka alipe, na tukashaongea naye mpaka akasema ikawa kesho yake ndio alipe. Sasa kilichotokea siku ya kulipa, tukashangaa tu ghafla Saidi amejiondoa kwenye group. Yes guys. So yani ghafla bin vu Saidi mwenyewe akaondoka kwenye group. So mimi sikumtafuta, sikuenda labda kumtafuta, labda kuenda tena kumtumia message siyo private, siyo Saidi uko wapi, mbona umepotea, au labda umejiondoa kwenye group umeleft wakati ile utakuwa siyo, ni sikumtafuta kwa muda yeye. Sina guys. Sina hata huo muda kusema, kama nilivyoelezea nafanya agent, nafanya kama connecting. Mimi kazi yangu ni kuconnect. Kwa hivyo wewe unataka safari, wewe unataka kazi, na hawa wana kazi. Sio unachofanya mimi na wa connect. Chengine mimi silipwe, si wewe unilipi wala wao unilipi, hamna anayenilipa. Ninachofanya tu muda ninapokuwa for me just fun, na furahi ni yule mtu amefanikiwa, na nafurahi kuona kitu kimefanyika, kimefanikiwa. Hicho ndio ninachokifanya, ni connecting. Sio Saidi akadisappear. Shu. So mwenye telezea ilikuwaje akadisappear, lakini alidisappear na hamna aliyemtafuta. Kwa sababu wote tunafanya, hamna mtu anayefanya labda kama hii ni kazi tumeweka kwamba hii ndio kazi labda inatulipa au ndio hii, hamna. Hamna. So alidisappear, mwenye telezea ilikuwaje, kwa nini akaondoka, na baadaye tena akarudi tena.
So ataelezea mwenye kwa nini aliondoka na kwa nini alirudi tukamsikilize Saidi gaje. Dopeli, sikambe blow vipi bwana sister? Kanaambia nikutane na wewe kuna issue moja mbili tatu, kanaambia poa basi tukutane. Lakini ile moyo wangu kwa kama una sita hivi nakumbuka. Ah, baadaye bwana mimi nikafanyaje? Nikazuga bwana mimi nipata matatizo bwana blow nitakutafuta afu nikapotea. Lakini nimepotea siku zikapita miezi na nini. Baadaye nikaona okay nikipiga mahesabu kwenye michongo yangu naopiga town hapa na ile ambayo unaingiza afu na ukizingatia mimi ni mtoto wa kiume unajua natakia nije kuwa na familia mimi na mke watoto nini afu kazi ninazofanya naona kama natumia nguvu kubwa afu nacho kipata kifanani na nguvu ninayotumia sasa niko nakasirika sana naona bwana hiso sio njia sahihi akili kanaambia na bini rudi tena kwa mafranjo sasa narudi kwenye kwa mafranjo namba yake sina bahati nzuri mafranjo na mdogo wake anaitwa Mesha anaishi Poland namba yake nilikuwa nimeandika kwenye daftari na kumbuka. So nikapekua pekua kwenye daftari zangu nikaiona hiyo namba ya Mesha. Nikamtafuta yeye blow vipi? Ah sure nikamwambia mimi si oh si na kuaje na kumbuka. Alinipokea fresh sana na shukuru Mesha kana moyo fulani hivi. Na kuaje si den nikamwambia poa. Ya niambie nikamwambia da bwana nipata majanga ni moja mbili tatu sema ule mchongo wetu ule wa safari sasa hivi mimi nimejipanga niko fresh. Akanambia poa basi. Zikaanza ima la pili baada ya kulipa advance, tukaanza prosesi, na prosesi kama nilivyoelezeni zilichukua muda mpaka dokumenti zote zije kukamilika ilichukua mwaka mmoja. Na mwezi kama mmoja nafikiri kwa sababu mwaka jana ilikuwa corona tofauti na mwaka huu. Mwaka huu kidogo corona ipo kama mwaka jana. Kwa hiyo vitu vingi haviko lockdown, maofisi mengi hayako lockdown. Kwa hiyo mwaka jana kila kitu kilichukua polepole sana mwaka mmoja kama na mwezi mmoja. Kipindi chote hiki msifikiri kwamba eti alikaa tu Saidi akatulia au mimi tu nilikaa nikatulia. Yaani kipindi chote hiki mimi sababu ndo kama mdhamini wa Saidi anayenifahamu. Mimi yani roho yangu muda wote ilikuwa hivi. Yaani ilikuwa hivi lakini Saidi naye kila wakati akikaa mara aje mara anze kunitumia message dada. Yaani aende direct ili kuniambia dada nimetapeliwa nini au mama flanjo amenitapeli ni hapana. Alikuwa anaogopa ni kuniambia direct. Unaona? Alikuwa anakuja hapo utamsikia eh dada mbona hujaweka video muda mrefu? Kwema, yani anatafuta ile gia ya kunisikiliza, ndio tuseme kitu gani, unaona? Yes. Lakini alivyoona process nadhani mchukua muda baadaye kabidi aniambie ukweli. Ambe dada, ah mimi hapa hapa ofisini bwana mambo mabaya kweli. Yaani wenye nyumba sio wananisumbua sio nini na nini. Hamna uwezo kunifanyia hata njia yote ukanisaidia yani huko yani vipi anifanya nini nije, unaona? Sio mimi nikaelewa tu nikampigia simu, yeye nitume message mimi nikampigia simu nikamwambia sikia ngombe process zinafanyika. Mimi nimesimama kama mdhamini lakini nachoomba leo kesho process ifanikiwe. Na kama zisifanikiwe ukitaji hela yako au hata ukitaji hela yako sasa hivi mimi naweza nikakupa. Na ndio sababu huwa unaona nachukua watu wachache. Kwa sababu mimi ndio kama mdhamini. Mimi silipi unilipi wewe wala hao watu wanawashughulikia pia hawanilipi mimi. So mimi nasimama kama tu mdhamini. Baada ya dokumenti zake zote kutoka tukamtumia dokumenti zake zote. So wataendelea mwenyewe kuhadisia ilikuwaje alipopata dokumenti zake nini kilifuatia. Tulisasini mwezi wa 5 2021. Yeah. Kwa hiyo kwanza mwezi wa 5 ule tulipotuma ile hela akina Mesha pamoja na sister Mafranjo wakaanza harakati za kufight ni dokumenti. Yeah, baada ya hapo nakumbuka mwezi wa 8 dokumenti ya kwanza ndio ilikuja. Unaona bwana alikuwa nakumbuka alikuwa mkataba wa kazi ndio dokumenti ya kwanza kabisa. Kunitumia tu WhatsApp yani bwana sida imetoka nini hapa document dare ka fly cheese nikaona mwanga huo kwa mbali kaka kwenye 11 mwanzoni ikaja nyingine ya makazi unaona bwana mkataba wa makazi kwa 11 mwishoni ikaja ile kutoka serikalini nakumbuka sister aliniambia bwana wewe imetoka serikalini nini afu amekupa mwaka mmoja kwa sasa hivi tu tujipange nini twende embassy kwa ajili ya kufuatilia visa na nini. Kaambia faili wala leo nimekaa tu na stress zangu nini. Simu inaita naangalia oh menoni. Uko wapi sile CHD lo hapa tuna mzigo wako. Kaambia niko Kinondoni hapa. Jamaa wakaja nini wakaja kabisa. Dana kumbuka nilifly sana ile siku yani. Na yeye naingiza kwenye moja kati ya siku zangu za fly. Moja bwana. Baada ya document kuzipata sasa kama nilivyosema tu mwanzo tukafanya booking pale. Ya watu wa embassy wakaniambia tele 7 mwezi wa 3 niende nikafanye interview. Nikajiandaa dokumenti zote nini. Nikaenda nazo. Kuna nazo timu yangu ikafika nikaingia ndani nakumbuka. Kuingia ndani
Wakaniuliza tu maswali ya kawaida, tunaenda wapi, tunaenda kufanya nini, utakaa muda gani, unaenda kufanya kazi kampuni gani. Ya nakumbuka maswali yalikuwa ni hayo. Nikajibu fresh, basi mwisho wa siku akaniambia okay, njoo wiki ijayo. Wiki ijayo nikaenda, wakaniambia nirudi kesho yake tena. Kesho yake nilipoenda mzee, nikaambia ni saini nini mzee, visa ikatoka. Ah, ikawa noma sana, nakumbuka ilikuwa noma sana. Ilikuwa noma sana, nika fly pale nikamwambia sister wangu nimepata visa nini, na sister naye akaniambia poa, shukuru kwa Mungu. Na nakumbuka hata before ya kupata visa, sister kila wakati alikuwa ananiambia, bwana sikia, wewe muombe Mungu, usiache kumuomba Mungu. Na nikamwambia poa. Na kweli mimi nakumbuka niko napiga hadi goti na muomba Mungu, sometimes nafunga ni unajua, ili Mungu anisaidie tu nipate visa. So mwisho siku nikaja nikapata visa. Umeona bwana, basi nikawajulisha wadau wangu kwamba nimepata visa. So nikaanajiandaa kwa ajili ya safari. Na kuhusu matatizo, sijui matatizo ubalozi wa Poland. No, sikupata matatizo yoyote. Nashukuru sana ubalozi wa Poland. Yaani walinipa visa yangu kwa wakati. Yanaweza kusema nashukuru sana ubalozi wa Poland. Na nawashauri hata vijana wenzangu wanapoona kuna fursa sehemu, basi wasisite, waikimbilie na mwisho siku watimize ndoto zao. Umeona bwana. Nachoweza kusema ni kwamba watu wasiache kufuatilia muendelezo wa historia yangu. Wazi hapa nilipo mpaka nitakapofika Poland, ni kwa sababu kuna muendelezo zaidi na zaidi. So asante sana kwa kunisikiliza. Naomba mfuatilie historia yangu. Natumai mmejifunza kitu kutokana na dokumentari ya Saidi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yes guys. Basi kama wewe ulikuwa una lolote la kuuliza, kama ulikuwa una swali, kama ulikuwa una ushauri, kama ulikuwa una maoni, unaweza ukatuandikia hapo chini, ukacomment hapo chini kwenye video yetu hii. Ila kwa sasa ile namba ambayo nilikuwa natumia kuwasiliana na nyinyi sina ile namba tena guys. Najua watu mtakuwa mnanitumia message huko nyingi, ila ile namba haiko tena online. Isipokuwa nitawapa tena namba baada ya wiki mbili, nadhani nitakuwa na namba mpya, nitawaletea namba mpya hapa hapa kwenye WhatsApp yangu guys. Yes. Na kwa wale wote ambao mna haraka sana ya kuwasiliana na mimi private, unaweza ukani DM kwenye Instagram yangu kwa jina la Granati Rosemary. Nitaandika jina langu hapo chini ambalo natumia kwa Instagram. Nitaweka pia link yangu ya Instagram hapo chini guys. Anyway, so mimi kikubwa nachoweza kuambia kwamba kama una ndoto ya kitu fulani, kama una chochote unataka kufanya, don't stop. Yani wewe usiache, fight for your dream. Yani pigania ndoto yako.